Yes, wakati Harmonize akiwa na furaha na bashasha tele za kuweza kurejeana ama kurudiana na mpenzi wake Kajala, kwa upande mwingine huku msanii wake Ibra yuko dhoofu bin hali, kwa maana hali yake ni mbaya mpaka amefikia stage ya kuweza kushare na sisi kwenye mitandao ya kijamii. Nikisema hali yake ni mbaya, sio kwamba hali yake ya ugonjwa, bali hali yake ya upande wake wa kuwa kwenye lebo ya Konde Gang amekuwa kama vile haielewi. And of course kuna maneno mengi ambayo alikuwa yakisemwa kule nyuma. Kuna kipindi alikuwa akisemekana kwamba Ibra anataka kutoka Konde Gang, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa akisema hiyo, akifanya baadhi ya interview na kuthibitisha hilo. Lakini kuna kipindi tena wakawa wameshakaa sawa, wakaelewana na wakaendelea kufanya kazi kama kawaida. Na ngoma nyingi zikatokea hapo katikati na zikawa hit. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ama kupitia ukurasa wa Ibra wa Instagram, ameweza kuthibitisha yeye kusema kwamba anataka kutoka kwenye lebo ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize, na ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akidai Watanzania waweze kumsaidia, kwa maana ya kwamba hela aliyopewa ama kiasi ama kiwango alichotajiwa na Harmonize ili yeye kuweza kutoka pale kwenye lebo ya Konde Gang ni kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba ametakiwa kulipa 1 billion, kwa maana ya bilioni 1 ili aweze kutoka pale Konde Gang. Sasa Ibra ameandika hivi: hili imenishinda, narudi kwenu Watanzania, mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze mziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakayempendeza, hata ukiwa na jero buku nisaidie wangu. Mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa 1 billion lina ninyima usingizi, hofu yangu pia kipaji changu kupotea, na sina kazi nyingine. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote, akaweza kuandika lipa namba hapo ya kuweza kumchangia chochote, kama una 500, una 1000 ama kiasi chochote kile cha pesa uweze kumchangia ili aweze kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Sasa swali ni kwamba tunajiuliza, hiyo 1 billion watu wakiamua kuichanga itakamilika? Lakini hakuishia hapo, akawa ameendeleza kuandika hivi: sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini, na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila ninyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa nje ya tasnia. Naombeni msaada kwa yote aliyenacho cha kunisaidia. Akawa amemaliza hivyo, na kama ambavyo nimekuambia kwamba sasa hivi ni anatembeza kibakuli kwa ajili ya kuweza kuchangiwa kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kuweza kusign out pale kwenye lebo ya Konde Gang ambao kama ambavyo nimekuambia iko chini ya Harmonize. Sasa kubwa zaidi ni kwamba watu wamekuwa wakicomment sana kwamba kwa nini Konde Boy ameamua kuweka kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho yeye amekisema. Kwa mujibu wa Ibra anasema kwamba ni bilioni 1, na hata wakaanza kujiuliza kwa nini Harmonize ama Konde ameamua tolea kiasi kikubwa cha pesa wakati anajua kabisa hali ya Ibra sio hali nzuri, na kwa yeye anasema kwamba yeye ametokea kwenye familia za kimaskini, so that's why anaamua kuja kwenye mitandao na kuweza kuchangisha msaada ili watu waweze kumsaidia ili aweze kulipa 1 billion ili aweze kutoka pale Konde Gang. Sasa anachokisema pia ni anahofia pia kipaji chake kuweza kupotea, kwa sababu hiyo 1 billion itasababisha yeye ashindwe kuweza kuilipa na kipaji chake kiweza kupotea. Mimi naitwa Gen-Viv, unaweza ka drop comment yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa Ibra. Uweze kusema kiasi alichokitoa ama alichokitaja Harmonize kwa Ibra, je, ni sahihi ama kinamtoshelezea? Na unavyoona hali ya Ibra, ni kweli ataweza kuilipa pamoja na kuchangisha hiyo michango? Yes, drop comment yako ili mambo mengine yaweze kuwa fresh kabisa. Lakini pia like, subscribe, comment na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kuzipata taarifa ambazo tutakuletea hapa. Kila update ambayo inatokea, basi tutahakikisha tunakufikishia hapa ndani ya Bobezi TV.